Oya vipi, shabiki mkubwa wa The Wave. Na hii leo ni siku ya furaha kwa sababu tunaona kazi ya wasanii walioifanya mwakani. Kwa sasa wanaenda kula matunda yao. Kila mtu aliyeka bidii kwa kila sanaa yake anaenda kupata asali mwisho wa mwaka ambao ataenda kusherekea. So African Entertainment Award USA wanakuja na tuzo mbalimbali na kuzawidi wasanii waliofanya vema mwakani Afrika. Na tuzo hizi ni muhimu sana kwa wasanii hao. Wanapopata wanajisi furaha na wanatia bidii sana waendelee kupata matuzo zaidi na zaidi. Tumeona Konde Music Worldwide wamefurahishwa na hili na wanaambia mafans wao waendelee kupiga kura kwa Harmonize. Harmonize ni msanii pekee kutoka Konde Music Worldwide ambao amechaguliwa kugombea vipengele mbalimbali kama vile Best Music Video, Entertainment of the Year na Best Male East Africa. Yaani msanii bora kutoka Afrika Mashariki. Na tuzo hizi azigombaniwi aswa na wasanii peke yake bali wachekeshaji. Kenya wanawakilishwa na Eric Omondi na anashindanishwa na wengi akiamo msanii ama mchekeshaji wa hapo hapo Kenya anajulikana kama Mamito. Hawa ndo wanawakilisha East Africa peke yake. Upande wa wanadada wa Best Female Artist, hapa wengi walidhani Nandi atashindanishwa na Zuchu bali Nandi anashindanishwa na Tanasha Donna kutoka Kenya ambao ametoa ngoma back to back zilizofanya vizuri sana. Huyo ndo anaweza shindanishwa naye vyema sana akifuatwa na Nadia Mukami kutoka Kenya. Tumeona alifanya nyimbo na Mario, ametoa nyimbo na Calligraph. Ana nyimbo nzuri nzuri sana amelinganishwa na hao. Lakini tukija kwa upande wa Mangolo Sumu wa muziki wa East Africa, tunampata Harmonize Best Male Africa akishindanishwa na kaka yake Diamond Platinum kwa kipengele cha Best Male Artist wa East, Southern na North Africa. Bali Alikiba akuachwa nyuma, aliyekuwa pale kwa kitengo hicho hicho. So ni mashabiki wachangamke, mpigie kura kwa unaona aliyefanya mwaka huu kitu bora. Si kupiga kura kwa sababu ya mtu wako, ni unaangalia msanii wako mwaka huu amefanya nini cha muhimu, ametoa ngoma gani kali. Kuna vipengele ambao wanaangalia, si kupiga piga kura tu. So tukiingia katika kitengo cha kushangaza wengi ni Best New Artist. Wengi wanashangaa Masauti amewekwa hapo bali amekaa kwa game miaka mingi huyo. Anashindanishwa na Zuchu all the way from WCB Wasafi, dada mmoja hivi anayetoa ngoma zinazopendwa na wengi. Tukiingia katika Best Hip Hop Trap Artist, hii inaenda kwa Ngolo Sumu East Africa kama Calligraph John. Muda wako kupiga kura kwa msanii unaye mkubali. Na hii ni The Wave, tuko hapa kupa full updates. Just subscribe.